Baba katika jina lako takatifu Yesu Kristo, ninakushukuru tena ninasema ni asante kwa ajili ya uwepo wako katikati yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya nguvu zako na uweza wako ambao umezihirisha tena katikati yetu Yesu. Utukufu na sifa zote na heshima zikurudi kimbilio la vizazi vyote, Mungu mwenye nguvu na muweza wa yote, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Tazama Bwana, tumefika kipindi kingine kizuri cha kuweza kusikiliza neno lako. Ninaomba tena Roho Mtakatifu utawale, ujitwalie tena utukufu wako katika kipindi hiki kizuri, ili watoto wako wapate kusikia mausia yaliyo yako, yale makusudi yako mema uliyoyakusudia kwa ajili ya kila mmoja wetu yatimize tena, Baba yangu na Bwana wangu Yesu Kristo. Ninakemea kila nguvu zote za giza kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, ambazo zinaweza kuzuia watoto wako wasipate neno lako, katika jina lako lenye nguvu juu ya majina yote, jina Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Keti chini na uchukue Biblia yako, na Bwana atakwenda kujitukuza. Utafungua Biblia yako katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 28. Amen, amen. Hallelujah. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na ya 28, tutaanza mstari wake wa kwanza. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mchini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa inchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ngombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutazungumuza kuhusu laana na baraka. Baraka na laana. Amen, amen. Fikiri nimekuwa nikisema kila wakati ya kwamba tafika wakati Bwana atakapo turuhusu, tutaanza kuzungumuza kwa ajili ya baraka, kwa sababu kuna confusion katika maisha ya watu. Wakati watu wanapozania ya kwamba kupata vitu fulani katika maisha yao ndiyo kubarikiwa, hiyo ni confusion tu ambayo imeingia pale. Lakini ni vizuri kwa Mkristo, kwa sababu Mkristo ni mtu anayetembea katika nuru, na nuru ni neno la Bwana. Kwa hiyo tunatakiwa kutembea katika ufahamu, kuijua kweli halisi. Ukijua kweli halisi, itakusaidia kuelewa mahali ulipo siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapotaka kuzungumuza kuhusu baraka na laana, kila siku huwa ninasema lazima ujue ya kwamba katika dunia Bwana alianzisha jambo mahali fulani. Yaani kila jambo tunaloliona lina mwanzo wake, lina mahali ambapo lilianzia. Baraka zilianzia wapi? Ni nani aliyekuwa wa kwanza kubarikiwa? Na Mungu. Laana ilianzia wapi? Ni nani aliyekuwa wa kwanza kulaaniwa? Kwa sababu hiyo utakapoanza kukuwa na uwezo wa kujua
Nani alilaaniwa wa kwanza na laana aliyoipewa ilikuwaje? Itakusaidia kuanza kuelewa laana kumbe ni kitu fulani. Ukianza kujua ya kwamba wapo watu ambao walibarikiwa na ni nani aliyekuwa wa kwanza kubarikiwa na baraka alizonena Bwana kwa ajili yake zilikuwa ni zipi, itakusaidia kuelewa ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu waliobarikiwa au wewe ni miongoni mwa watu ambao wamelaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tusisahau ya kwamba kuna mambo mawili tu kila wakati huwa ninasema haya. Kuna laana na baraka. Amen, amen. Sasa unapokosa baraka uko katika laana. Usijitafutie nafasi hapo katikati. Amen, amen. Maana kuna mtu akikosa kwamba yeye hayupo katika timu ya wabarikiwa, anataka kujitafutia yeye. Mimi niko kati ya wale wanaosubiria baraka, my friend. Kama ungali unazisubiria bado uko katika laana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutarudi katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha kwanza Mwanzo, ili tuanze kuchimbua mambo makubwa ambayo Bwana aliweza kuyatenda na yatatusaidia vizuri sana. Mwanzo sura yake ni ya kwanza. Mwanzo sura yake ni ya kwanza na mstari wake ni wa 27 hadi 28. Tunataka tuone mtu wa kwanza kubarikiwa alikuwa ni nani. Amen, amen. Ninasoma katika jina la Yesu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze inchi na kuitiisha. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya inchi. Amen, amen. Ninarudilia 28 vizuri. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze inchi na kuitiisha. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya inchi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema tunataka kujua mtu wa kwanza kubarikiwa ni nani. Tajua ya kwamba neno baraka alijaanza leo. Neno baraka alijaanza leo. Na tunaposema neno baraka alijaanza leo, alijaanzwa leo. Na kama lilianza tokea zamani, kuna mtu aliyelianzilisha. Leo ninapostamka kwa kinywa changu nimekubariki, kama baraka zilianza zamani, ina maana sio mimi wa kwanza kutamka neno baraka kwa maisha ya mtu yeyote. Kuna yule aliyetanguliza. Na yule aliyetangulia kusema baraka kwa wengine, kutamka baraka kwa mtu yeyote zamani, huyu ndio mwanzilishi wa neno baraka na yeye ndiye mubariki namba 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanasema Mungu akawabariki. Wakati neno linasema Mungu aliwabariki, ina maana aliyebariki watu duniani wa kwanza ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni baada ya Mungu kubariki kuumba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyo. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu alipoumba dunia na vitu vyote alivyovifanya, ya kwamba Mungu aliona vitu vyote viko vyema, akaona kazi yake yote aliyoifanya kuwa ni njema. Amen, amen. Na baada ya kuona kazi yote aliyoifanya kuwa ni njema, ndo akasema sasa, baada ya hii kazi iliyo njema, tuumbe mtu sasa kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu. Akaumba mtu mwanamume na mwanamke. Na huyo mtu mwanamume na mwanamke ambaye ni mwanadamu, huyo ndiye mtu wa kwanza aliyebarikiwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposikia maneno ambayo Bwana ameyasema kwa ajili ya baraka, Biblia inasema kwamba neno la kwanza akasema, zaeni muongezeke mkaijaze dunia.
baada ya kuzaa na kuongezeka na kuijaza dunia, kuna mambo ambayo Bwana amesema ya kwamba mkaitiishi. Haleluya. Na kuitiisha dunia, baada ya kutiisha dunia, Biblia inasema kwamba mkatawale, tawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila chenye uhai kiendacho juu ya uso wa nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu haumbi tena samaki. Hapa Mungu haumbi tena nchi. Lakini nchi tayari ina exist. Samaki wapo, ndege wapo. Haleluya. Wanyama wa kufugwa na wale wa mwituni tayari wako. Lakini Mungu anamubariki mwanadamu, anamwambia vile vitu ambavyo nimekubariki ili upate kuvitawala, ili upate kuvimiliki, ili upate kuviongoza, tayari vipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka uelewe jambo hapa. Bwana asemi ninakubariki kwa vitu nitakavyo viumba, lakini anakubariki kwa sababu ya vitu ambavyo tayari amekwisha kufanya nini? Amekwisha kuviumba tayari. Kwa hiyo usije ukazania ya kwamba Bwana anaposema nimekubariki kwamba ataanza tena kuumba vitu vingine vipya kwa ajili yako. Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu ni kwamba Bwana atamkapo baraka juu ya mtu yeyote, ni baraka ambazo Bwana alishakaziandaa tayari kwa ajili ya maisha yako. Ila Bwana anayatamka kwa ajili yako ili kwa wakati ulioamriwa sasa uanze kufanya nini? Kuvimiliki, uanze kuvitawala, uanze kuvitiisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sijui kama tunaelewana hapo wana Mungu. Haya ni mambo ambayo ni matatu Bwana aliyasema hapa. Nataka uzingatie. Wakati ambapo Bwana anambariki mwanadamu, jambo ambalo tumeliona la kwanza kati ya yale matatu, amempatia mwanadamu uwezo wa kuongeza, wa kuzidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia. Mwanadamu amepewa mamlaka ya kuzidisha, ya kuongezeka, yani ujiongeze juu ya uso wa nchi, ujipanue usoni mwa nchi, usibaki jinsi ulivyokuwa, ujiongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anapokubariki anaweza akastamka neno kwa ajili yako, lakini ukijiangalia unaona hauna kitu chochote. Lakini elewa ya kwamba yale maneno ambayo Bwana amekupatia ndiyo mwanzo wa kufunguka wa yale ambayo hauna. Haleluya. Haubarikiwi kwa kuwa umemiliki. Haubarikiwi kwa kuwa una vitu. Haubarikiwi kwa sababu unatawala. Lakini unabarikiwa ili kupitia lile neno la Bwana hivi vitu sasa vianze kufanyika, ili haya mambo yaanze kutimilika. Haleluya. Kwa hiyo huyu ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kubarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati ambapo unabarikiwa na Mungu, lazima ujue ya kwamba, kwa sababu leo tunaweka foundation, ni somo ambalo tutachukua muda wa kutosha ili kuweza kulihubiri na kulifundisha. Amen, amen. Unaweza ukabarikiwa ni sawa, lakini lazima uelewe ya kwamba baada ya kubarikiwa kuna hatua nyingine ya kudumisha, ya kudumu katika baraka ambazo Bwana alikubariki. Amen. Unaweza ukabarikiwa na ukamiliki vitu. Unaweza ukabarikiwa na ukafikia baraka ambazo Bwana alizitamka kwa ajili yako, lakini usipo makinika unaweza usidumu katika baraka ambazo Bwana alizinena kwa ajili yako. Kwa hiyo kubarikiwa sio assurance ya kusema ya kwamba milele yote utadumu ukiwa katika hali ya kubarikiwa.
bali kuna uwezekano ubarikiwe na Mungu na ufikie ahadi za Mungu, lakini mwisho wa siku usidumu kuwa mbarikiwa. Ifike wakati fulani mtu ambaye alikuwa na vitu amepoteza kila kitu. Kwa hiyo baada ya kubarikiwa kuna hatua inayofaa, ni ya kudumisha baraka zako, yani kuzisustain. Hallelujah. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wake wa 16 hadi wa 7. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema, Bwana Mungu akamwambia huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Jina la Bwana lipewe sifa. Haya ni maneno ya Mungu sasa. Sikilize. Neno la kwanza Bwana amemwambia mwanadamu, usae, uongezeke, uijaze dunia. Amen, amen. Usae, uongezeke, uijaze dunia. Alafu uanze kufanya nini? Kuitiisha na kutawala vilivyomo. Lakini sasa, ili mwanadamu aendelee kudumu katika utawala wa dunia na utiishaji wa vitu vilivyomo, lazima uwai uendelee kudumu ndani yako. Kwa hiyo Mungu anamwambia mwanadamu, pamoja na kuwa umebarikiwa, kuna jambo ambalo linaweza likakutoa katika baraka zako. Kuna jambo ambalo linaweza likasababisha usidumu katika hiyo hali ya utawala. Hakuna mufu anayetawala katika ulimwengu wa walio hai. Amen, amen. Hakuna mtu yeyote aliyekufa anayeweza kudai haki yake kati ya watu walio hai. Hata wale waliokuwa wameacha makaunti kwenye benki, waliobaki duniani ndio wamevitumia jinsi walivyopenda wao. Kuna watu waliacha mali zao kwa watoto wao, lakini kwa sababu zilibaki katika mikono ya mawakili, mawakili wakageuza sheria wakatumia jinsi walivyotaka wao. Lakini kama yule mumiliki angelikuwa hai, mawakili wasingekuwa na nini? Na uwezo wa kufanya yale. Ila kwa sababu mtu akishakufa hana tena uwezo wa kufanya kitu chochote kwa mambo yanayoendelea huku duniani. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9. Inasema ni afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyefariki. Amen, amen. Yani unaweza ukawa ulikuwa na vitu, lakini wakati umekufa tu umezidiwa na yule masikini ambaye bado yuko hai, kwa sababu masikini bado angali anaweza kutetea haki yake. Na masikini one day anaweza akafikia viwango hata ambavyo wewe ulikuwa navyo, wenda hata na zaidi. Lakini wewe umeshakufa hata kama ulikuwa na nini. Ndio maana kuna watu ambao tunajua walikuwa marais wa nchi, lakini tangu walikufa leo wanaitwa marehemu na mayati. Amen, amen. Walikuwa na mali, lakini mpaka wa leo watoto wanakosa hata makazi. Kwa sababu gani? Wazazi hawako tena hai. Na kwa sababu hawako hai, hawana uwezo, hawana mamlaka ya kutawala juu ya vitu vyao. Hawana uwezo wa kutiisha wale watu waliokuwa chini yao. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu akamwambia Adamu, ili uweze kudumu katika utawala na utiishaji wa vitu, lazima uhakikishe ya kwamba uko hai siku zote za maisha yako. Na ili uwe hai siku zote za maisha yako, hakikisha ya kwamba katika miti yote niliyoiweka bustanini, kula, lakini usiguse mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulio katikati ya nini? Ya bustani. Maana ukigusa huo mti siku utakapoonja matunda yake, ndiyo siku hakika utakufa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui umepata kitu hapo.
Kumbe mbaraka wa kwanza ambao mwanadamu anapaswa kujua ni uhai ambao Mungu ametupatia. Haleluya. Yani hakuna baraka katika maisha ya mwanadamu zizidizo uhai ulio nao. Sio maana sometime huwa ninashangaa na aina fulani ya watu. Unakuta mtu anacheza na pumzi ya uhai aliyonayo. Mtu anacheza na maisha ambayo Mungu alimupatia. Asijue ya kwamba kila uhitaji ulio nao ni kwa sababu ya uhai ulio ndani mwako. Amen, amen. Nisikilize. Kama leo unahitaji kuvaa smart ni kwa sababu uko hai. Kama leo unahitaji chakula kizuri, leo unachagua nataka chipsi na kuku. Kesho utachagua nataka mayai ya kuchemsha na vima viazi mbatata. Hayo yote ni kwa sababu bado uko hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku utakapokufa hautakuwa na choice ya chakula. Hautakuwa na choice ya mavazi. Ndio pale mtu yeyote akifu mnahakikisha ya kwamba wanachukua sanda ndio wanaofanya nini? Wanayomfunga. Uwe masikini, uwe tajiri, unaenda na nguo hii moja. Kiatu wanaokuchagulia ni wale walio hai. Kwa sababu gani? Jeuri iliyokuwa ndani mwako haipo tena. Mamlaka yaliyokuwa ndani mwako hayapo tena. Maana mamlaka ya kutiisha, mamlaka ya kutawala na uwezo wa kuzidisha au kuongeza unatokana na pumzi ya uhai ambayo iko ndani ya mwanadamu. Haleluya. Alafu wewe ule uhai ambao Bwana amekupatia ambao unakufanya wewe unatawala juu ya wengine. Kitu unachokifanya, unachukua ule uhai unaanza kucheza cheza nao. Kiona msichana anapita uko na yeye. Kiona mvulana anapita uko na yeye. Sikiliza, unaweka maisha yako atarini. Na huo ndio ujinga. Lazima ujue ya kwamba ili niishi kuna mipaka ambayo lazima nifanye nini? Nilinde. Kama vile Bwana alimwekea Adamu mipaka katika bustani ili uishi. Jilinde na ujiepushe, uwe mbali na huo mti wa matunda ya huo mti wa uzima wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Ehe. Laana ya kwanza katika maisha. Tumezungumza habari za baraka ya kwanza. Tunataka tujue laana ya baraka ya kwanza iliingiaje katika dunia. Amen, amen. Laana ya kwanza katika dunia ilitoka kwa ardhi. Yani kitu cha kwanza kulaaniwa duniani ilikuwa ni ardhi au nchi. Haikuwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi 19. Amen, amen. Sura ya 3 mstari wa 17 hadi 19. Inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Acha turudi kwanza tu mstari wa 17 peke yake. Nafikiria huo utatosha kwa hatua ya kwanza. Amen, amen. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikilizi. Biblia nasema ya kwamba wakati ambapo mwanadamu alihasi sauti ya Mungu, akala matunda ya mti ambao Bwana alimkataza asijaribu kuyagusa, Bwana hakumlaani mwanadamu, lakini alilaani ardhi kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo dhambi aliyoitenda mwanadamu ya kuiasi sauti ya Mungu ndio iliyosababisha ardhi ikafanya nini? Ikalaaniwa kwa ajili yake. Lakini tunaweza tukajiuliza, laana ya ardhi ina effect gani katika maisha ya mwanadamu? Inazuluje maisha ya mwanadamu? Ina siri namna gani maisha ya mwanadamu? Kwa sababu kilicholaaniwa sio mwanadamu, kilicholaaniwa ni nini? Ni ardhi. Lakini hii ardhi kama imelaaniwa, inaweza kuaffect maisha ya mwanadamu kwa njia yoyote? Haleluya. Nisikilize. Hata kama Mungu hakumlaani mwanadamu, lakini kwa sababu ni yeye aliyetenda dhambi, ardhi imelaaniwa, madhara hayatokei kwa ardhi, yanatokea kwa nani? Kwa mwanadamu. Kwa nini madhara yanatokea kwa mwanadamu? Kwa sababu kila ambacho Mungu alikuwa amempatia mwanadamu kukimiliki kimetokana na ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Hapa shida imeingia katika maisha ya nani? Ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Kila uzuri aliyokuwa nao mwanadamu duniani ulikuwa unatokana na nini? Na ardhi. Kwa hiyo ardhi inapolaaniwa, maisha ya mwanadamu inafanya nini? Inaharibika. Hukumu umeingia. Ulikuwa unalima bila mbolea na mazao yanatokea. Lakini unaanza kulazimika, kabla ya kuanza kulima, anzana kwanza na kutafuta nini? Mbolea kwanza. Maisha yameanza kuwa magumu sasa. Kazi imefanya nini? Imeongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Mungu anaposema mwanadamu atatawala ardhi na ardhi imelaaniwa, kumaanisha mwanadamu hana tena mamlaka juu ya nini? Ya ardhi. Jambo la pili, Bwana anasema watawale ndege wa angani na kila kitambaacho kiendacho juu ya uso wa nchi. Ukisoma maandiko yanasema ya kwamba hivi vitu vyote ambavyo tunaviona vilitoka katika nini? Katika ardhi. Wanyama wa kufugwa na wanyama wa kila aina na ndege wa angani, hivi vitu vyote havikutoka sehemu nyingine, vilitoka katika ardhi. Na hivi ndivyo vitu ambavyo mwanadamu alikuwa amepewa mamlaka juu yavyo. Kwa sababu hiyo hana tena mamlaka ya kufanya nini? Ya kuvitiisha. Maisha yamekuwa magumu. Amen, amen. Nisikiliza. Ndio pale ambapo mwanadamu unapokosana na Mungu, hata kama unaweza kupata kazi, lakini hauwezi ukala matunda ya ile kazi. Hauwezi ukala faida inayotokana na kazi ambayo unaifanya. Mtu anapata kazi nzuri, lakini kila akipata mshahara unaenda kwa magonjwa. Akipata mshahara, lazima jambo moja lisilo nzuri lifanye nini? Litokee. Kwa sababu gani? Wakati kazi imelaaniwa kwa ajili yako, ni wewe ambaye utaathirika. Kwa hiyo uhusiano wa Mungu na mwanadamu unapoharibika, unaingiza laana kwa kile kitu ambacho kilipaswa kumfaidia nani? Mwanadamu. Sijui kama lugha iko sawa. Wakati our relationship with God ikiharibika, kila chochote ambacho kinatupatia faida ndo huwa cha kwanza kuathirika. Hujawahi ona tu ungali mzima lakini kazi ilipotea? Ungali mzima shamba liliungua, biashara ilichomeka, unajiuliza ilikuwaje? Kwa sababu uhusiano wako na Mungu unapoharibika, uharibu kile ambacho kingekupatia furaha katika dunia. Mke amegongwa na gari, au mume amegongwa na gari, mtoto amepata ajali, vitu kama hivyo. Kwa sababu hayo ndiyo mambo ambayo huwa yanakupatia furaha kila wakati. Hayo ndiyo mambo ambayo yanakufanya ujihisi kama na wewe pia ni mtu miongoni mwa watu. Kwa hiyo laana inapoingia, itakuacha kwanza jinsi ulivyo, lakini inashughulika na kitu chochote ambacho kilikuwa kizuri katika maisha yako. Bwana atusaidie sana. Tulinde uhusiano wetu na Mungu.
Na kitu ambacho kinaharibu uhusiano wetu na Mungu ni pale ambapo tunakataa kufanya nini? Kuisikiliza sauti ya Mungu. Maana hii shida haikuletwa na kitu kingine, ililetwa na wakati ambapo Adamu alikula tunda ambalo Bwana alisema wasili. Lakini kitu ambacho ninajiuliza, hivi wakati ambapo Mungu anabariki Adamu na mke wake na kuwaweka watawale vitu, alikuwa amesema jambo lolote linalohusiana na tunda pale? Hapana. Lakini swala la tunda lilikuja baadaye. Sijui kama unanielewa vizuri. Yeye alisema zaeni, muongezeke, mkaijaze dunia na kuitiisha, tawaleni samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kenye uhai kitambacho kiendacho juu ya uso wa nchi. Hapa kuna matunda imesemwa. Amen, amen. Lakini baadaye Bwana akaja akamwambia sasa habari za nini? Za matunda. Maana wakati Bwana anasema mambo haya, alikuwa hajatengeneza bustani ya Eden. Lakini wakati ambapo ameshamweka mwanadamu duniani, ndio wakati ambapo alienda akamtengenezea mwanadamu bustani. Na akamweka mwanadamu nini? Katika ile bustani ili aitunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mle bustanini ambapo alipaswa kuitunza bustani, ndio Bwana akamwambia, "Si unaona hii? Ni kitu kizuri ambacho nimefanya nini? Nimekutengenezea. Lakini ili uishi hapa on one condition. Touch here, touch here, touch here, do not touch this one." Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe vitu ambavyo vinaharibu mambo katika maisha yako ni vitu vyenye ukiangalia vizuri haviko related na kile ambacho kenye unafikiria kwamba kinaweza kuharibu. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Hallelujah. Nisikilize. Nikupatie mfano mzuri. Bwana anasema usiibe. Maswala ya kutokuiba yanahusikaje na ndoa yako? Bwana anaposema usiibe, wewe umeenda umeiba, badala ushikwe katika wizi, badala uuliwe kule, anakuacha, lakini ndoa inaharibika. Kwa sababu ya dhambi ya uzinzi, kazi inaharibika. Lakini kwa sababu mwanadamu yeye anajua kazini mimi ninafanya vizuri, sijawahi kumkosea bosi wangu, akili zako azikupeleki ya kwamba kile ambacho ulifanya huko kando kinaweza kikaathiri kazi yako. Kwa hiyo wewe unachoangalia ni uhusiano wako na bosi. Sijawahi kumtukana bosi mimi. Sijawahi kuchelewa kazini. Mimi kila siku nafikaka mapema. Kazi yangu ninaifanyaka vizuri, ni mfanyakazi mwenye juhudi. Kazi yangu tu kuamuka leo ghafla imeharibika, imekuwaje? Unashindwa kuelewa. Hii kazi haijaharibika kwa sababu hauifanyi vizuri, imeharibika kwa sababu ya mke wa mtu au mume wa mtu ambaye ulizini naye huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui hiyo lugha sasa inaeleweka vizuri. Yaani ni kitu chenye kabisa ukiangalia na ile shida imetokea haviko related, lakini spiritual viko related, kwa sababu hiyo kazi ulio nayo ambaye amekufungulia mlango wa kazi ni nani? Ni Mungu. Na yule Mungu ambaye alikupatia hiyo kazi ili ikusaidie, alikupatia agizo akasema hivi, ili uendelee kuishi maisha ya raha duniani, achana na wake za wenyewe, usishuhudie uongo. Sasa wewe kwa sababu haya hayahusiki na kazi yako au na ndoa yako, ukaona uyafanye haya ukifikiria ya kwamba hayataleta madhara, kumbe yameleta madhara upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nafikiria tunasonga vizuri. Hiyo ndio laana ya kwanza. Thank you, Jesus. Nafikiria tumesoma hiyo 10 na tumesema maisha ya mwanadamu, maisha ya umilele, sawa, matokeo ya laana. Tujaribu kuangalia matokeo ya laana. Laana inasababisha madhara gani? Amen, amen. Wakati ambapo laana imeingia, ina madhara yake ambayo
yanaletwa katika maisha. Jambo la kwanza tumeshalisema, tumesema ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaharibika sasa, kama haya yote ambayo nimeyataja. Lakini katika maisha ya Adamu na Hawa, kitu cha kwanza kilichotokea ni yale maisha ya umilele. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu alitakiwa aishi duniani kwa umilele. Amen, amen. Lakini sasa wakati ambapo uhusiano wake na Mungu uliharibika, laana ikaingia katika ardhi, yale maisha ya umilele yakawa tena hayawezi kuwepo. Mwanadamu hawezi kuendelea kuishi milele. Utaishije milele katika mateso namna hii? Kwa sababu tena dunia haina ladha. Dunia haitamaniki, haikaliki. Yani hamna kitu ambacho kinachopatikana tena kwa urahisi duniani. Kila kitu kinapatikana kwa ugumu. Kwa sababu hiyo maisha ya mwanadamu ya umilele ikatoweka. Ndio pale unaposoma huo mstari, hiyo sura ya 3 mstari wa 19, inasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye aliumbwa ili aishi just kwa sababu amekosea Mungu na laana haijamugusa yeye, imegusa tu ardhi, lakini kwa sababu ardhi ndio ulikuwa uzuri wa maisha ya mwanadamu, maisha hata ya umilele tena hayana nafasi katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo dhambi au uhusiano wa Mungu unapoharibika na mwanadamu, inasababisha maisha ya mwanadamu yanafanya nini? Yanakuwa mafupi. Badala ya kuishi maisha marefu, unafupisha maisha yako. Ndio pale unashangaa mtu alikuwa mzima na uzima wake wote, ghafla fulani alikufa. Aligongwa na gari. Hakugonjweka, alilala tu akaamka maiti. Yaani tunajaribu kuangalia ni nini ambacho kinaweza kuwa kilimfanya mtu, na hospitalini waganga wanaanza kufanya sijui vipimo, wanapima wafanye operation, wapime maiti kama ilipatwa na wote ni ulagai tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwanadamu ili afe duniani si lazima auliwe na mtu. Mwanadamu ili afe duniani si lazima awe mgonjwa. Lakini yapo mambo mengi yanayoingia katika maisha ya mwanadamu na kusababisha magonjwa na kusababisha mauti, kwa sababu laana inapoingia katika maisha ya mtu yanaleta mabaya ya kila aina. Haleluya. Kwa sababu dhambi inapoingia katika maisha ya mwanadamu huwa inafungua mlango wa nani? Wa ibilisi. Na ibilisi ndo huwa anakuja na mabaya yote. So usitafute sababu. Ni pale ambapo mwanadamu ameharibu uhusiano wake na mwanadamu. Na kwa sababu pumzi ya uhai wetu sisi iko katika mikono ya nani? Ya Mungu. Na dhambi inapoingia, kitu cha kwanza inamfanya mwanadamu awe mbali na nani? Na Mungu. Na wakati unapokuwa mbali na Mungu, hauna assurance ya full protection. Hauna ulinzi kamili. Huwa mwanadamu anaachiwa kale ka ulinzi kaka kumpatia neema, neema ya nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani umebakia na kale ka deposit. Unajua wakati ambapo tunalipa nyumba tunalipa paka na deposit, si ndio? Yani renti yako ikiisha unaanza kuisha pa, unaishi pale unashikiliwa na nini? Na deposit. Kwa hiyo ile deposit unakuaga unaishi ili ikusaidie kwa zile siku chache utafute hela uje uongeze nini? Rent tena. Na unaposhindwa moja kwa moja unafanya nini? Unatolewa katika nyumba. Na ndivyo alivyo maisha ya mtu ambaye ametenda dhambi, ambaye ameingia katika laana. Bwana amekuachia nafasi ili upate kufanya nini? Kutengeneza na yeye. Na unaposhindwa kutengeneza ukadumu katika maisha ya dhambi, ujue ya kwamba unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Yesu ni wa bien. Sasa mauti iliingia. Wakati ambapo mwanadamu amekosana na Mungu, laana imeingia katika ardhi. Ile laana ilisababisha nini? Maisha ya umilele itoke. Na maisha ya umilele inapotoka, ina maana mauti amefanya nini? Ameingia. Lakini sasa mauti ameingia katika maisha ya mwanadamu. Kinachonishangaza ni kwamba
Mauti alipoingia katika maisha ya mwanadamu, hakuingia kwa Adamu na Hawa wa kwanza. Amen, amen. Kwa sababu watu waliotenda dhambi iliyosababisha ardhi laaniwe, na hii ardhi kulaniwa kwake kukasababisha mauti, ni dhambi ambayo Adamu na Hawa walifanya nini? Walitenda. Lakini Bwana alipoleta laana iliyosababisha mauti, mauti mtu wa kwanza aliyopatwa nayo sio Adamu wala sio Hawa mkewe, lakini aliyepatwa na mauti ni Innocent ambaye anaitwa nani? Habili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 4 ya Mwanzo, fungua Mwanzo sura ya 4 uelewe. Mwanzo sura yake ni ya 4 na mstari wake wa 8. Inasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Amen. Sikiliza. Adamu na Hawa wametenda dhambi. Bwana akasema, kwa sababu mumetenda dhambi na mukafanya kinyume na yale niliyowaagiza, kufa mtakufa. Kwa sababu nyinyi ni mavumbi na mtarudi mavumbini mahali ambapo mlitolewa. Lakini cha kushangaza, mtu wa kwanza kurudi mavumbini sio Adamu wala sio Hawa, lakini Kaini Innocent ambaye hakuparticipate katika ile dhambi, yeye amepatwa na madhara ya laana waliopewa baba na mama. Unaweza ukajiuliza kwa nini Biblia inasema nini mahali ambapo tulianza sasa kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe hivi. Laana au baraka inapokuja katika maisha ya mtu, haichi kwa kizazi kimoja. Inakuja katika kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne. Wanaweza wakarithi baraka au wanarithi laana, isipopata mtu ambaye ataibreak. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapa turudi mahali ambapo tulianza kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28. Hapo ndo tulikuwa kwanza, na hapo ndio tutasimamia, ingawa tutaenda kwenye maandiko tofauti tofauti wakati tutakapokuwa tunaendelea na somo hili, lakini hapa pa Kumbukumbu la Torati patatufaa zaidi sana. Amen, amen. Anasema hivi mstari wa 28, tukianza, tuanze tu mstari wake wa kwanza. Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Anaanza sasa kutaja baraka. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Tatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Amen, amen. Jambo la pili, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona vile baraka zinavyoenda. Wakati mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa mimi na watoto wangu na wajukuu wangu na watoto wa wajukuu wangu watarithi baraka ambazo Bwana amefanya nini? Amenibariki. Kwa hiyo laana na baraka inaenda kizazi baada ya kizazi, kuanzia cha kwanza paka cha tatu hata cha nne. Sasa hapa hapa Kumbukumbu la Torati, hii sura ya 28 mstari wake wa 15 inasema ni, haleluya, 15 inasema, lakini itakuwa itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapo kujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako
na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa inchi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio nilikuwa natafuta. Ingawa aliyefanya dhambi ni Adamu na mke wake, lakini kwa sababu laana inahusu vizazi, haijalishi ni nani atakayekuwa wa kwanza na nani atakayekuwa wa mwisho. Na kwa sababu laana ni punishment, kwa hiyo Bwana aangalii kitu ambacho kitakufanya ukue comfortable wakati kitatendeka. Hallelujah. Unaweza ukajiuliza kwa nini asinge huyu Kaini ndo alikuwa mubaya na kichwa ngumu, lakini kwa nini yeye asinge kwa nini asitangulie Kaini, atangulie nani? Habili. Kwa sababu Bwana alijua Habili ilikuwa ni faraja ya nani? Ya Adamu na mke wake. Sio maana Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Kaini alimuua Habili, Adamu alikosa amani. Paka wakati alikuja kumuzaa Seti, alifurahi sana. Paka akasema Mungu amenifariji, amenipatia uzao baada ya Habili aliyeuliwa na nani? Na Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipindi chochote Adamu hakuwa na amani kabisa, kwa kuwa ile dhambi aliyoitenda ilimtolea mwana aliyekuwa anamtumainia na kumtegemea. Sasa laana inapokuja katika maisha yako, usisubirie ya kwamba itachukua kile chenye ulikuwa unazania. Pale unapowekea moyo wako pale ndio msiba utaingia. Pale ambapo umewekea moyo wako ndio uharibifu utaingia. Kwa sababu laana ni punishment, imetokana na kuasi sauti ya Mungu. Na Bwana anasema kwa sababu umeikataa sauti yangu. Unaelewa hiyo kitu? Ina maana haifanyi kwa uzuri. Anafanya akiwa na ghadhabu na hasira. Anakuadhibu kwa sababu umekataa kusikiliza sauti yangu. Ukasikiliza ya mwanadamu ambaye ni mke wako, niliyekupatia mimi. Ukaona kuwa ni mzuri kuniliko. Ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Ardhi iliyolaaniwa ilifanya nini? Ukisoma pale ambapo tumesoma, ile ardhi iliyolaaniwa kitu cha kwanza ilianza kupokea damu ya nani? Ya Habili. Amen, amen. Kwa sababu laana ya ardhi ilikuwa ni kwamba isimuzalie Adamu kitu chochote kizuri. Itakuzalia miba, michongoma, unaelewa? Itakuzalia shida tu. Hata ikawa tayari kupokea damu ya nani? Ya Habili. Hayo yote ili yule aliyeitenda dhambi asiwe na amani hapa duniani. Laana iliingia hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ya pili ilikujaje katika dunia? Amen, amen. Laana ya pili ilikujaje? Laana ya pili ni mwanadamu aliyelaaniwa. Na mwanadamu aliyelaaniwa ni Kaini. Amen, amen. Na Kaini alilaaniwa kwa nini? Kaini alilaaniwa kwa sababu, sio kwa sababu ya kumuua ndugu yake. Nisikilize vizuri. Amen, amen. Ninachotaka tuzingatie zaidi ni nini usababisha laana na ni nini usababisha baraka. Amen, amen. Kaini amelaaniwa. Je, Kaini amelaaniwa kwa sababu amemuua ndugu yake Habili? Sina uhakika. Ninachojua kumuua Habili ni matokeo ya kitu fulani. Amen, amen. Tusome maandiko matakatifu. Mwanzo sura ya 4. Hallelujah. Sura ya 4 tuanze mstari wake wa 6. Inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, hutapata kibali. Usipotenda vyema,
dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Haleluya. Umesikia hilo neno hilo? Bwana anamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umegandamana? Utende tu vyema, utapata kibali. Lakini ukikataa kutenda vyema, dhambi iko nani? Iko mlangoni mwako. Nayo inakutamani. Na inakupasa ufanye nini? Uishinde. Sasa Biblia inasema Kaini akakataa kutenda vyema. Akakataa kuishinda dhambi. Matokeo yake sura ya 8 inasema Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa. Amen, amen. Hiyo 11 hii. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Sio ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Imekuwa sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo laana ya pili imetoka kwa ardhi imeingia kwa mwanadamu. Na laana imeingia kwa mwanadamu kwa sababu gani? Mwanadamu amekataa kusikia sauti ya nani? Ya Mungu tu. Kama Kaini angesikia sauti ya Mungu alipomwambia achana na ndugu yako, ana shida na wewe, tenda vema utapata kibali. Usipotenda vema, ipo dhambi mlangoni mwako na inakutamani, una wajibu moja, uishinde dhambi. Amen, amen. Lakini baada ya kusikia sauti ya Mungu akamwambia ndugu yake twende uwandani, ujue mimi ni nani. Mungu kwani yeye ni nani? Ati nitende vema, nitende vema. Na umetakabaliwa wewe, njoo. Twa akamchukua. Walipofika uwandani, maandiko yanasema akamwinukia Habili ndugu yake akamuua. Mungu anamuuliza, wapi ndugu yako Habili? Aseme sijui, kwani mimi ni mulinzi wa ndugu yangu? Mungu anamwambia, sikiliza nikwambie, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi, na kwa sababu umemwaga damu ya ndugu yako ukakubali ardhi ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako, umelaaniwa wewe juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo hapa tunaona tu mlango wa laana katika maisha ya mwanadamu ni nini? Ni dhambi. Ni dhambi gani? Ya kutokusikiliza sauti ya nani? Ya Mungu tu. Inashangaza sana wakati watu wakubize kuvunja laana za ukoo, za mambo ambayo mababu walifanya kwa sababu wameambiwa, na tunaweza kushindwa kuchunguza maisha yetu na mienendo yetu peke yetu. Uangalie ni wapi ulipokosea, ni wapi ulitembea kinyume na mapenzi yao, ili wewe mwenyewe utengeneze maisha yako kwanza. Kwa hiyo kwa sababu ya kushindwa kuelewa milango ya laana ni hipi, tuna jump, tunachukua laana tunaihamisha ya kwamba ni watu wengine ndio wameisababisha, japokuwa mtu mwenyewe ana uwezo wa kufungua mlango wa laana katika maisha yake. Na laana nyingi zinazotupata katika kizazi hiki na nyakati sisi tulizo nazo sio za mababu, ni laana ambazo sisi wenyewe tumeziingiza katika maisha yetu. Haleluya. Kwa sababu hizi ni nyakati za Yesu Kristo, nyakati za neema, nyakati za kusikiliza neno na kutubu, nyakati za kutubu na kuacha dhambi. Na Biblia inasema imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Hata kama ungelikuwa katika familia ya walaaniwa, ukipokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kila kitu kinafanya nini? Kinaisha. Wewe mbona yako bado inabaki kwa wazazi? Mbona laana yako wewe ambaye unajiita Mkristo bado ingali
kwa ukoo, mababu ndio wanaisababisha. Wenye walisha kufa bado wangali na impact ya kusababisha laana katika maisha yako. How come? Na wewe ulishafanyika kiumbe kipya ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Inamaanisha wewe ndio ulifungua mlango wa laana ulio nayo. Haleluya. Sababu hii ya Kaini sio ya baba yake. Hii ni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye naye alisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Kama vile mimi na wewe leo tunasikiliza neno la nani? La Mungu. Choice is yours. Unaweza kuchagua kutenda mema na ukaishi, lakini ukitenda pia mabaya utakufa. Haleluya. Mungu atusaidie sisi hatutalaaniwa, kwa sababu tumejua kweli na kweli imeshatuweka huru katika Kristo Yesu. Haleluya. Matokeo ya laana ambayo mwanadamu alipata yalikuwa ni yale. Mstari wa 14 na 12. Sura ya 4 na mstari wa 12. Ya mwanzo. Inasema hivi. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Sikiliza, baba yake aliambiwa hivi. Ili ardhi ikupe mazao lazima ufanye nini? Uilime. Sijui unaelewa. Ukitaka kupata kitu chochote duniani lazima ufanye nini? Utoe jasho. Hivyo ndivyo baba aliambiwa. Lakini Kaini anaambiwa hivi, umelaniwa katika ardhi iliyochukua damu ya nani? Ya ndugu yako kwa mkono wako. Kwa sababu hiyo utakapoilima hiyo ardhi haitakupatia mazao. Baba aliachiwa nafasi ya mazao, yeye haitampa nafasi. Jambo la pili nasema nini? Utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Kaini alipolaniwa, sasa mtu anapolaniwa sio tena ardhi, yeye ndiye anakosa sasa makao duniani. Yeye ndio hawezi akatulia. Kwa sababu gani? Kila utakachokifanya hakiendi. Popote utakapokwenda kuna kukataa. Oh, nasikia Nairobi kuko kuzuri. Unafika Nairobi unajaribu, mambo yanakataa. Acha niende Kampala, unaenda Kampala unajaribu, ardhi ya Kampala inakureject. Because kama mwanadamu amebarikiwa yeye, hajalaniwa. Mahali popote utakapokuwa, una uwezo wa kufanya ardhi ikupatie kile ambacho unakitaji. Kwa sababu mwanadamu ameachiwa mamlaka katika ardhi iliyofanya nini? Iliyolaaniwa. Lakini mwanadamu aliyelaaniwa amenyimwa mamlaka katika ardhi hata ambayo imebarikiwa. Haleluya. Yaani watu wanasema tutaenda Ulaya. Sikiliza nikwambie, kwenda Ulaya haijawa assurance ya kuwa na good life. Unaweza kufika Australia, Amerika, sijui Europe, kama umelaaniwa wewe. Mali ambapo watu wamenunua magari na kujenga huku, wewe utakuwa mlalahoi kule uendako. Kwa sababu tatizo sio ardhi. Tatizo ni nani? Ni wewe. Maana mtu aliyebarikiwa kwa mujibu wa neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, Bwana amesema hivi, utalaaniwa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa wapi? Mashambani. Mtu ambaye amebarikiwa hana eneo la kufanikiwa. Mahali popote ulipo unaweza ukapata mazuri. Haleluya. Ukiwa Oshago, ardhi inaweza, unaweza kulimisha mashamba na mazao yakavunwa ya ajabu, na ukajaza akaunti na mihela. Ndio maana ninaambia watu kila wakati, nenda Oshago, utakutana na watu wana manyama. Mtu mmoja ana zizi la ng'ombe 1000 na zaidi. Na tuna watu mjini hata kulipa house rent ni shida. Usaniambia una raya mjini sawa, unashinda yule mtu ambaye ana wafanyakazi wanaomlimia kule nyumbani. Mwenzako anakamua maziwa kila siku, asubuhi na jioni. Na wewe toka ulikuja mjini hapa, maziwa unayasikiaga tu kwa watu wengine. Ukienda dukani kununua ngumu, ndio unaona mwingine ananunua maziwa, unaona kumbe maziwa bado inanywewe. Halo. Hey, hili ni neno la Yesu. Sio maneno ya mwanadamu. Ni Mungu anasema.
Na anasema ukilaniwa, utalaniwa mjini, utalaniwa na wapi? Na mashambani. Sikiliza, ardhi itakukataa, utakosa makazi. Unajaribu jiji linakukataa. Ukirudi, kuna watu wamerudi mashambani, lakini mpaka waleo bado mashamba nayo yamewakataa. Ni changaa hapa kunye, leo aenda kunye pombe nyingine, kwa sababu hata kichichini maisha yamekataa kufanya nini? Kusonga. Saturday nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ananitengeneza Samuel. Haleluya. Anaambia huyu jamaa wangu ananisumbua sana bwana. Yeye juzi juzi ametoka hapa ameenda Oshago. Anaanza kila siku kunipigia simu, nimtumie ka kitu nimtumie. Yeye kama maisha ya mchini yalimshinda, anafikiria yako rahisi kwa nani? Yalimshinda akakimbia, akae kule kwa sababu alipi nini? Alipi rent. Kwani unafikiria kutokulipa rent ndio kupata pia chakula? Ni shida. Hujawaiona mtu yuko kichichini na anashindwa kununua chumvi? Na hakuna kitu ambacho kiko bei chini duniani kama chumvi. Chumvi. Lakini kuna watu hata kichichini anaombaga chumvi kwa nani? Kwa jirani. Paka akiwa na majirani wazuri walishamweka kwa bajeti yao. Wakitaka kununua chumvi lazima wanunue chumvi ya kutosha kwa sababu mama fulani atakuwa. Na saa nyingine kwa sababu ya huruma hawataki kusumbufu. Wakija na chumvi wanaenda na mama fulani. Hii itawasaidia. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio kazi ya baraka na laana katika maisha ya mtu. Ho, mimi nitaolewa na mwanaume tajiri. Wewe ukilaaniwa ukiingia katika maisha ya mwanaume mtajiri, unakausha, unaletaka ukame. Mwanamke mwenye laana akiingia katika maisha ya kijana ambaye ana vitu vyake, yeye ukausha. Kwani hujui Biblia inasema nini? Apataye mke amepata nini? Kitu chema. Wewe umewahi kuona wapi kukawa na kitu chema kusiwe na kitu kibaya? Ebu iseme kwa Kifaransa ndo uelewe vizuri. Celui qui trouve une femme trouve quoi? Bonheur. Opposite ya bonheur nini? Malheur. Hallelujah. Frère. Oh, cameraman. Nasikia ya mambo bwana ukitaka kuoa. Mungu akusaidie uoe mwanamke ambaye amebarikiwa. Amena. Usiende kuleta kisima cha ukame katika maisha yako. Akiingia hivi saison sèche inaingia. Ushaona ukame wakati wa mvua unabadilika ghafla, ukame umeingia, unajiuliza hii mvua inapoteaje katika nyumba wako? Hii ninawaambieni ni ukweli. Haleluya. Mtu anayetembea na laana, hakuna sehemu, hakuna nyumba, hakuna shamba ambayo inaweza kumfanya yeye awe vizuri. Yeye mwenyewe ndio shida aliyo nayo. Na ndio maana tuombe Mungu atupatie uwezo. Tuwe na uwezo wa kuchunguza maisha yetu wenyewe kwanza. Na kutafakari njia zetu kwanza sisi as individual. Hapana kucheza basketball ya maisha. Kuna watu wanacheza inaitwa ni basket, hapana, volleyball. Amen, amen. Unajua mchezo wa volley, hakuna mwenye anakaga na mpira, huwezi kuchenga. Basket mtu anaweza akachenga kwanza kidogo. Volley na kwaka ikikuja unatumbia. So kuna watu wanacheza mchezo wa volley katika maisha yao. Shida ikikuja, lawama ni kwa mtu mwingine. Kosa likikuja ni fulani. Wewe si mwanadamu. Hawezi ukawa sababu wewe ya haya ambayo tumefanya. Tulihubiriwa juzi juzi hapa habari za mtumishi wa Mungu Yona. Amen, amen. Na kuna watu hata katika familia zetu na familia za watu wengine akina Yona. Amen, amen. Kwa sababu Yona alijua vizuri kabisa ya kwamba yeye ndio tatizo ambalo limepata watu. Akaenda akajificha chini, akajifunika, akaanza kungorota. Watu walikuwa wanafanya biashara yao. Amen, amen. Watu wametoa mizigo yao mbali, wanaisafirisha kupeleka Tarshish.
wanaanza kutupa shena zao za mizigo barini, na Yona anaona na anajua yeye ndio tatizo la wenzake, wanachukua wanatupa, yuko pale tu Yona huyo. Mingine mpaka mtumbo umeanza kufanya nini, kupasuka, Yona yuko mule bado amefanya nini, amejificha. Isinge kuwa yule naoza kumupata kule china kumambia frere, njoo kwanza, iwezekani mwanadamu wa kawaida katika hali kama hii awe amelala, wewe una tatizo, njoo kwanza tuongee vizuri, wewe ni mtu wa wapi na umefanya nini? Unajua mimi ni mcha Mungu na haya mabaya yote ya, kwanza hako sio hata hivyo, walianza kupiga kura na Yona bado anajua ni yeye, ni yeye. Polinde Yona anahacha watu na anajua hii shida bado ni nani, mpaka wakati kura ilipomwangukia ndio Yona akakubali aseme ni yeye ndo amefanya hivi. Hivi ni madhara mangapi ambayo yanaweza akaingia katika familia yako juu ya kitu ambacho wewe unajua ni kikitupu tu, mambo yataenda sawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Yona tu, najua habari za Akan. Si mnajua habari za Akan katika gano la kale? Bwana Yesu asifiwe sana. Akan alichukua vitu vilivyowekwa wakfu kwa Mungu akaficha. Israeli wakaenda kupigana na Ai. Biblia inasema kwamba Israeli walituma kwanza wapelelezi, wakafika katika nchi ya Ai, wakaona mataifa ambayo walipigwa na wao, wakaiangalia Ai, wakaona Ai ni kainchi kadogo sana, kana watu wachache. Walipofika katika kambi yao wakasema tupunguze majeshi, hakuna haja kusumbua majeshi yote, wengine wapumuzike, sisi twende tutapiga vita. Wasijue kama Akana amefanya nini, ameiba vitu. Wakaenda Israeli, walipofika vitani, Biblia inasema walipigwa na Ai kama taifa ndogo, wakakimbizwa paka wakapatia adui zao nini, visogo. Na ukisikia Biblia inasema kwamba walitugeuzia visogo, ina maana tuliwatandika kweli kweli. Walipofika katika marango yao, Biblia inasema Joshua akararua mavazi, akajipaka majivu, akaanza kumulilia Mungu, kwa nini uliacha tufanye hivi? Bwana usingeacha twende, tumepigwa na taifa ndogo, aibu imeingia, tumepiga mataifa makubwa makubwa. Bwana akamwambia relax. Relax man. Nyinyi ni wezi. Amen amen. Sasa nyinyi ni wezi. Anasema tumeibache. Watu wako, kuna mtu ambaye amefanya mabaya. Israeli walianza kukusanywa kabila baada ya kabila. Bwana Yesu aturumie sana. Kabila baada ya kabila, Dani akaletwa, Manase akaletwa, Efraimu akaletwa, Yuda akaletwa, Rubeni akaletwa, mataifa yakaletwa ya kabila lake likakamatwa, wakaanza nyumba moja moja. Na yeye anajua ya kwamba aliyeiba hivi vitu ni nani? Ni mimi. Lakini ile kujitokeza aseme mimi nilifanya hii dhambi, hakuna. Kinachoangaisha maisha watu wengi ni kukosa moyo wa toba, lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema, huwa anatupatia nafasi ya ngapi? Ya pili. Unaweza ukawa ulikosea, lakini ukijua ya kwamba wewe ni mwanadamu ambaye kwa njia moja au nyingine unaweza ukakosea, utajiswali ndani ya moyo wako, na ukijua ya kwamba ni wewe, ukitubu kwa unyenyekevu mbele za Mungu, Bwana anaweza akakusamea na kupitia wewe akaiponya nyumba ya baba yako, akaponya taifa lako, akaponya kanisa lake. Kuna wakati mwingine hata kanisani tunapigwa na ukame kama Wakristo humu kwa sababu ya mtu huyu umoja tu peke yake. Makundi ya waimbaji yanateseka juu ya usherati wa mtu huyu umoja tu peke yake. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Ninayafundisha haya mafundisho kwa sababu ninajua muda wa Bwana kubariki watu wake mahali hapa umefika. Amen amen. Ninasema katika roho. Ninajua muda wa Bwana kufungua milango ya baraka kwa ajili ya watu wake umefika. Bwana anataka sasa kuachilia vitu.
Kwa hiyo ninatamani kila mmoja wetu asiwe kikwazo kwa wengine. Usiwe kikwazo cha familia yako. Usiwe pingamizi ya baraka za wengine. Tutembee katika utakaso, tuepukane na laana inayoweza kuaffecti maisha yetu na ya wengine. Tusiwe sababu ya kulaaniwa kwa watoto wetu. Hebu imagine watu wabarikiwe, alafu wewe familia yako inabaki na ugumu tu kwa sababu ya wewe mmoja. Na huko miongoni mwa watu ambao Bwana amechagua ili apate kuwabariki. Si Mungu wa mbinguni akufanye kuwa baraka za watu wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Simama kwa miguu yako tushukuru.